Si Jubilee ni zama. Sasa serikali ni ya William Ruto ya UDA na Kenya Kwanza. Na tunataka kusema, governor umesema mzuri. Unataka ulete yao viongozi, waongee na rais. Lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane. Kwa sababu, wiki iliyopita kwa maandamano, mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president. Na walikuwa pale wakapiga makofi. So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Siko namna hiyo? Kwa sababu watu hawezi kaa pale wanasema hawamtambui rais na wanapiga makofi alafu tunachukua tunawapeleka kwa rais. Si lazima tu wakague kwanza. Mnataka tuwaweke kwa kiro? Kwa latili na muna hii? Mmenipatia hiyo kazi? So governor, hiyo watu yako wakina babu, uletea kwa kwanza, ni wapime. Nikiona wako sawa sawa, tusukume kwa rais wetu. And we want to say, na tunataka tuseme na muna hii. Wale ambaye wanasema hawamtambui rais, hiyo ni doto. Waote tena, na tena. Doto ikiisha watakuta rais wa Kenya ni William Samoe. Unajua? Sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema utabui rais na umefanya maandamano, then from there what next? Si maneno imeishia hapo? So tunataka kuambia viongozi, tafadhali uchaguzi uliisha. Wakenya waliamua mchana. Mukaenda Supreme Court, mukaambiwa hamuna case. Mutulie, mungoje, tukutane na nyinyi 2027. Wakati huu, mupatie rais nafasi afanyie Wakenya kazi. Na huyu rais wetu anajaribu. Kweli ama uongo? Si anang'ang'ana? Sasa wale kama hawakutosheka, hiyo ni yao. Lakini waendelee kuota. Na ukiota doto, si lazima uamke asubuhi. Si unakuta maneno ni vile uliwacha before uende kulala. Iko namna hiyo. Kwa hivyo rais wetu, vile tumekuhakikishia, wewe ng'ang'ana na hii kazi wa Kenya walikupatia. Wenye kuamua na wale watakupatia marking scheme ni hawa wa raia. Wewe shughulika na hawa raia, your excellency. Na ile kazi unafanya ya fertilizer ndio tupunguze bei ya unga, uendelee. Na hiyo ndio kazi muhimu kwa Wakenya. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, ningetaka msimame kwa makofi, tumukaribishe rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Aya, asanteni sana. Tafadhali tuketi.